Maandiko yanasema Yohana alipoanza kuhubiri alisema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu naye alipoanza kuhubiri alianza kwa kusema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Zaidi ya yote mitume 12 kama Yohana alihubiri injili ya toba, na Yesu Kristo akaipokea injili hiyo hiyo, haikuishia kwake, akairithisha injili hiyo hiyo ya toba, akairithisha kwa mitume 12. Mimi na wewe ni nani tuzungumze kwa habari ya injili ya wokovu? Ni injili ya wokovu peke yake tuliorithishwa kama kanisa. Na injili hii ya wokovu imebeba kitu kinachoitwa toba. Njia pekee ya mwanadamu kupatana na Mungu ni kwa njia ya toba. Watu wengine wanafarakana Mungu na wanafikiri Mungu ana shida na sadaka. Biblia inasema utii ni bora kuliko dhabihu. Mungu ni mwenye haki katika kiwango ambacho hawezi kumhesabia mtu muovu kuwa hana hatia. Haijalishi unatoa sadaka kanisani namna gani, lakini kama hujamtafuta Mungu kwa njia ya toba, sadaka hizi unazozitoa zitakuwa ni hasara kwenye maisha yako. Na toba ina pande 3 za muhimu sana. Upande wa kwanza ni upande wa anayetubu, na huyu anayetubu lazima kuna vitu ajue. Namba 1, lazima ajue amemkosea Mungu. Na ndio maana Daudi kwenye Zaburi ya 51 kuanzia mstari wa 1 anasema, nimekutenda dhambi wewe peke yako. 2, lazima ajue hajaishi maisha ya utii. Anatubu kwa sababu maisha yake yamekuwa nje ya utii, utii kwa Mungu wake. Mwanadamu mpweke kuliko wote duniani ni mwanadamu ambaye amefarakana na Mungu. Hauna amani hata kama una pesa, kama hujafungamanishwa na Mungu. Hauna amani hata kama una cheo, kama hujafungamanishwa na Mungu. Hauna amani hata kama ni mtumishi, kama umefarakana na Mungu. Moja kati ya kiwango cha juu cha upweke ni mwanadamu anayeishi nje ya Mungu, nje ya mahusiano na Mungu. So mtu anayemwendea Mungu kwa njia ya toba lazima ajue amemkosea Mungu, lakini lazima ajue ameishi maisha ya nje ya utii. Maisha ya ukahaba ni maisha ya nje ya utii. Maisha ya ulevi ni maisha ya nje ya utii. Maisha ya uchawi na kutumikia waganga wa kienyeji, kuamini waganga wa kienyeji ni maisha ya nje ya utii. Maana Biblia inasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Unapoenda kwa waganga wa kienyeji ni tafsiri ya wazi ya kwamba umemkana Mungu aliye hai na umeenda kufungamanishwa na miungu mingine. Jambo la 3, huyo anayetubu lazima ajue hajaishi kumpenda Mungu. Maisha yote aliyokuwa anaishi, alikuwa anaishi maisha ya nje ya upendo wa Mungu. Jambo jingine, lazima ajue kila kitu kinachohusiana na maisha yake Mungu anakiona. Ni kweli kuna watu, kuna vitu hawajaona, lakini Mungu anaona. Lazima utafute toba, kwa sababu ni kweli watu hawajui unategemea waganga wa kienyeji, lakini Mungu anajua unategemea waganga wa kienyeji. Ni kweli watu hawajui wewe ni kahaba, hata hela ya mtaji ni hela ambayo umeongwa. Watu hawafahamu, lakini Mungu anafahamu. Ukishajua namna hii, utaitafuta toba na matengenezo. Maandiko yanasema Mungu hatamhesabia mtu muovu kuwa hana hatia. Mungu hawaheshimu watu kwa sadaka zao. Mungu anawaheshimu watu kwa namna wanavyoheshimu mahusiano yao na yeye. Lazima huyu mtu anaenda kumtafuta Mungu kwa njia ya toba hajue ya kwamba njia pekee ya Mungu kusamehe ni pale mwanadamu anapojinyenyekesha kwake, anaposhuka kwa Mungu na kumwambia Mungu, nimekosea. Kitendo cha Mungu kuacha kuendelea kuwa hai ni tafsiri ya kwamba anakungoja urudi kwake. No one can see the end of God's mercy when you are alive. No one can see the end of God's grace when you are alive. No one can see the end of God's love when you are alive. Hakuna anayeweza kuona mwisho wa rehema, neema na upendo wa Mungu ingali yuko hai. Na maandiko yanasema dhambi zenu sijapokuwa nyekundu kama bendera, mimi Bwana nina uwezo wa kuzisafisha na kuziosha zikawa nyeupe kuliko sufu, kuliko theluji, akaziosha kabisa. Unapokataa kurudi kwa Mungu, umeonyesha kiburi cha hali ya juu.
Na ndio maana watu wataenda jehanamu. Hawataenda jehanamu sio kwa sababu tu walikuwa watenda dhambi sana. Wataenda jehanamu pia kwa kiburi cha kutokumtafuta Mungu kimatengenezo. Upande wa pili wa toba, nimesema toba ina pande tatu. Upande wa kwanza ni yule anayetubu, upande wa pili ni upande wa Mungu mwenyewe. Sasa kwa upande wa Mungu alishamaliza kila kinachotakiwa kwa habari wewe kusamehewa. Maana alishaweka msalaba. Mwanae alishatundikwa msalabani ili wewe ukimwamini akusamehe na akutakase. Kwa hiyo Mungu alishamaliza kazi kwa habari ya dhambi za wanadamu. Na ndio maana ukifika mbinguni mwenye dhambi utajieleza umeitoa wapi. Maana Mungu ameshatengeneza msingi ya kwamba kila anayetaka kusamehewa lazima amfuate Kristo. Na unapomfuata Kristo, maandiko yanasema atakusafisha dhambi zako zote. Mungu ameshafanya kila kinachohitajika ili wewe uwe mtakatifu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Upande wa tatu wa toba ni upande unaoitwa upande wa kuzaa matunda yatokanayo na toba. Hizi ni pande tatu za muhimu sana. Na toba ya kweli inaleta mabadiliko kwenye mambo matatu. Jambo la kwanza, toba ya kweli inabadilisha ufahamu wa mtu. Akili yako ikiwa takatifu na maisha yako yatakuwa matakatifu. Maandiko yanasema yoyote yaliyo mema, yale yaliyo juu, ukiwepo wema wowote utafakarini huo. Lakini pia toba ya kweli inabadilisha moyo wa mtu. Hata kama ulikuwa na moyo wa jiwe, ulikuwa katili kiasi gani, unapokutana na toba ya kweli, moyo wako unayeyushwa, moyo wako unabadilishwa. Unakuwa kama moyo wa mtoto mdogo, unaokubali maonyo, unaokubali matengenezo, moyo ambao uko tayari kuacha mabaya. Na eneo la tatu la mwisho, toba ya kweli inabadilisha maisha ya mtu kwa ujumla. Kama mtu huyu alikuwa mlevi, hawezi kuwa mlevi tena. Kama mtu huyu alikuwa mwizi, hawezi kuwa mwizi tena. Kama mtu huyu alikuwa ni kahaba, hawezi kuwa kahaba tena. Kumbuka, kupitia toba utapatana na Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini kupitia matunda yatokanayo na toba utatembea na Mungu. Kuna tofauti kati ya kupitia toba kupatana na Mungu. Lakini hapa tunaenda zaidi sasa. Ile toba ulionayo inazalisha matunda, na yale matunda ndio yanakupa access ya kutembea na Mungu. Yohana alisema, zaeni matunda yaipasayo toba. Toba itakusaidia kupatana na Mungu, lakini matunda yatokanayo na toba yatakusaidia kutembea na Mungu. Hasa je, ni matunda gani? Leo niseme tu matatu alafu tukaombe hapa. Yako kama 14, sitayasema. Tufuatilia kwenye mtandao utaona nikiongelea mengine. Lakini ngoja nitaje matunda yatokanayo na toba hapa. Tunda la kwanza, ikiwa kweli mtu ametubu kutoka moyoni mwake na amedhamiria kumfuata Mungu, haya ndio matunda ya toba. Lazima haya yatadhalika ndani yake. Jambo la kwanza, huyu mtu atakuwa na chuki dhidi ya shetani pamoja na dhambi.